Wapiduria kebia. Viongozi wawili watatu ndio watatuongelezea. Tuwe na majority leader wito bwana Amos Kemunya. Tuna mama kutoka Gatondo Wajiko Kibe. Tuna waziri wetu hapa Sitiri. Tuna wajumbe senator wetu kijana yuko hapa. Tuna SG wa ODM ako hapo. Tuna baba. Na tuna Lee Kenyanjui. Tusikizane. Tuna governor wetu Lee Kenyanjui kutoka Nakuru. Na tuna yule mzee amefanya tuje hapa. Anaitwa SK Macharia. SK Macharia kwa api. Sasa ninataka na tuna vile vile mzee anaitwa hapa Maina Jenga. Yuko hapa. Wacha mzee Macharia aongee na nyinyi. Mwelega inyote. Nimwete Tainoro. Nambodika kereria inoro. Nere ore amulehera baba. Namogokira. Inoro nere amulehera baba. Natotire ndoge wakuga. Aya Sandi, tutasalimiwa sasa na governor wa Nakuru Lee Kenyanjui.
Asanti wanakarao hamjambo. Hamjambo tena. Murega. Asanti. Sasa mnajua mimi ni jirani wenyu hapa Nakuru. Na kama vile mnajua tulianzia hii azimio yetu hapa Nakuru. Na tumekaa chini na mzee na baba na tumeangalia mahali tumeenda na pahali anaenda sisi tunaenda njia moja. Netoi Withania. Netoi Withania. Mwaka wa 202 ni morari rikana na nyithire kebaki. Na kiuga kebaki tosha. Mwaka wa 2018 rilea munene President Uhuru Kenyatta marai na galari na andu angi akimunyita na kiuga handshake kana tiguo ithue tukunyitana na andu aria maratuteithia maundu ma BBI niwe watuteithirie. Asante sana na tutakuja wakati wake. I am Oscar Munya, majority leader wetu wa mbunge na mjumbe wa Kipipiri. Adwakarau. Adwakarau. Moriaga. Nimukenete. Nimukenete. Toiga ibu. Nimukenete. Niodu wa baba. Mwedete baba. Nimoku mwenyita baru. Nimoku mwenyita baru. Kanyonye nimoku mwenyita baru. Watu wa baba mkono mkono mkono. Asandeni sana. Mungu wa bariki. Dakika moja pita Kenneth awasalimie. Adwakara omuriega. Muriega rege. Tumeleta mzee. Neto amore. Na tureda mumunyite baru. Nimoko munyita. Na haune hoto. Haune hoto. Mkorada. Mkorada. Rada ya baba. Rada ya baba. Gai wa muoyo atore na inywe newega. Aya, seneta kijana wenu dakika moja. Seneta Ngoge. Vijana hoye. Vijana hoye. Kwanza rakaide mwereodo umwe. Mimi niliapishwa 1 month ago. Na ili nienda nikawatetee nyinyi vijana kule Senate. Na baba nataka nikushukuru sana kwa sababu wewe ndiye ulipigia rais simu. Ukasema huyu kijana anatosha. Na mimi nataka kuambia vijana hivi. Tuta support baba. Neto kurugama na baba. Neto kurugama na baba. Gaya murazime. Aya, waziri wetu wa maji. Sisiri Karioki. Oh. Oh. Baba, baba. Oh, kala. Abari gani, oh, kala. Habari gani Nyandarua? Tumefurahi kuona mgeni. Panapo mama mambo haiendi vibaya, ni kweli. Kwa hivyo leo siku si yetu, siku ni ya baba. Tumemkaribisha Nyandarua. Tumemkaribisha. Nione hivi tumemkaribisha. Baraka. Geke nege koyo geterire baba. Geke nege koyo geterire baba. Gai wa muoyo na iguo todo ni munene. Baba oye. Baba oye. Modhuri aikareire the onaga kunene koreke. Sasa ni wakati wa baba. Rekande mwetere gavana wanyu Wanyandarua negedete baba. Ah, asante, asante, asante. Okala oye. Oye tena. Okala oye. Jeshi oye. Mnataka kusikiza baba. Wacha baba onge. Baba atuongeleshe ili tuweze kusikiza sauti yake. Mko tayari? Wakati wanatosha baba tosha. Wakati wanasema baba tosha. Karibu baba uongee na watu. Asante. Haya. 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 Vijana wewe.
Wakalao hoye! Wakalao hoye! Leo ni? Kusema kesho ni? Nimeona umati kubwa sana hapa. Wakalao! Andi wa Wakalao Muriega! Muriega Renge! Asante ni sana! Sasa tumefika makao makuu ya kaunti ya Nyandarua. Imenichukua muda mrefu kabla sijafika hapa. Mwezi jana nilikuwa hapo Nyahururu, ambayo zamani ilikuwa hapa Nyandarua. Walinikaribisha vilivyo. Sasa naweza kufananisha Nyaolukalao na Nyahururu. Leo niliamua nizuru kaunti ya Nyandarua. Kutoka huko chini Kinangop mpaka hapa. Natembea tu pole pole. Nasalimu watu. Tunacheza mugithi. Sawa sawa. Hakuna mama mazito. Baba ametembea. Lakini baba ana ujumbe. Atangaze ujumbe. Baba amekuja. Sasa tosha tosha tosha. Maana ataongea ataongea. Nitampatia yeye. Tafadhali vijana hapo. Maana ataongea, mimi nitampatia yeye nafasi. Sasa nitae, mkae kimya. Kaeni kimya. Niko na maneno machache nataka niseme kidogo. Kwanza, hapa ndiyo makao makuu ya kaunti ya Nyandarua. Nimeambiwa hapa ati county headquarter imekuwa na sheta sheta na mkongojo. Lakini sasa nimeambiwa wameweka shilingi milioni 400, ambayo hiyo sasa inawezesha kumaliza hiyo kazi. Sawa sawa. Pili, iko hilo hospitali inajengwa ya kumbusha rafiki yangu marehemu JM Kariuki. Mimi mwenyewe leo ningeweka msingi, lakini sasa imechelewa, nitarudi kuweka mimi. Kwa hiyo hapo vile vile imewekwa shilingi milioni 500. Sawa. Sasa iko stadium hapa. Vile vile Rais Uhuru Kenyatta aliniambia nikifika hapa nitangaze kwamba ataweka shilingi milioni 300. Mnapokea salamu ya Uhuru Kenyatta? Mnapokea? Sasa nimeambia, manaka hapa ni nchi ya ukulima. Hapa nyinyi mnazalisha hapa viazi mingi zaidi, ambayo inalisha Nairobi na kila mahali, sio? Sasa mniambimi tayari wamejenga cold storage ya kuhifadhi viazi. Sasa mtama ni wanangoja ifike hapa. Vile vile wameniambia ya kwamba wanajenga mtambo ya kuprocess viazi. Sawa sawa. Sawa sawa. Halafu kuna chuo kikuu cha Nyandarua, Nyandarua University. Vile vile Rais Uhuru ameniambia mimi yeye karibuni hapa, yeye atatoa chata ya Nyandarua University. Sasa zingine changamoto ambazo ziko hapa mimi najua. Mambo ya maji, mambo ya stima, mambo ya barabara. Ndio mimi nimeshakuwa waziri wa barabara na ujenzi. Mambo ya barabara mimi naelewa sana.
Mingi mabarabara wanatengeneza hapa zilichoro wakati yangu. Sawa. Tutaona kama yale mabarabara yametengenezwa na yamekwisha. Sawa. Nataka sasa mtege sikio. Tege masikio. Nyinyi hapa mlikuwa mnaunga mkono mfumo ya kusema one man, one vote, one shilling. Sivyo? Na hiyo tulipendekeza ndani ya BBI. Lakini wale wakora walitembea pale na pale na pale kupinga. Lakini hiyo imeenda tu half time. Itarudi. Tutahakikisha kwamba haki ya Wakenya wote wamelindwa. Sawa. Mimi nasema namna hii. Tunataka kubadilisha mtindo. Vijana pole kwanza. Nimesema Maina ataongea. Tafadhali ngoja kwanza. Mimi mwenyewe nitampata yeye. Sawa. Kwa hivyo kwani wangwana sasa. Nasema namna hii. Unaelewa vizuri? Tulisema tunataka kutimiza ndoto ya uanzilishi wa taifa letu. Ndio sababu juzi mimi nilienda kule Nakuru na nikazindua azimio la umoja ya kuunganisha Wakenya. Unaelewa vizuri? Hiyo ni kuleta Wakenya wawe kama kitu kimoja. Vile waanzilishi wa taifa letu walisema kwa wimbo yetu ya taifa ambayo inasema Mungu bariki nchi yetu ya Kenya, haki iwe ngao na mlinzi, tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi. Sasa karibu miaka 60 tangu tupate uhuru, hatujaona raha, hatujaona ustawi. Sawa. Kwa sababu nasema mpaka sisi sasa tubadilishe mtindo. Tunasema sasa tunaanzisha harakati ya ukombozi wa tatu. Ukombozi ya kwanza ilileta uhuru. Ukombozi ya pili ikaleta katiba mpya. Ukombozi ya tatu na ya mwisho ni ya uchumi na ni ya vijana. Vijana, mko tayari? Wangapi wako tayari nione kwa mkono yao? Tunataka kubadilisha vile tunafanya kazi yetu. Tumesema kila mtoto ambaye anazaliwa kwa taifa letu kuanzia nursery, primary, secondary mpaka chuo kikuu apate nafasi sawa, hata kama wazazi hawana pesa. Akishamaliza masomo apate kazi sawa kulingana na mafunzo yake. Kama yeye ni ICT expert au yeye ni electrician au yeye ni mechanic au yeye ni plumber, apate kazi sawa. Kama anataka kuanzisha biashara yake apate mkopo kutoka kwa serikali ya kuanzisha biashara yake. Sawa. Tunaona vizuri. Kazi wa maana. Hapana, kazi ni kazi. Hakuna kazi ya kusukuma wheelbarrow. Kazi wa maana. Tumeona vizuri. Sasa nilitangaza juzi hadi kwa sababu ya ufukara katika taifa letu na kulingana na katiba yetu tunataka kuleta
ili naito social protection program katika taifa letu, ili hakuna Mkenya ambaye anaweza kulala na njaa bila chakula vile nafanyika kule Ulaya, kule Marekani. Tutaleta the biggest social protection program katika bara ya Afrika. Kila jamii ambaye hawana mapato yoyote watakuwa kila mwezi wanapata shilingi 6,000 kutoka kwa serikali. Munaunga mkono? Munaunga mkono? Wanasema hiyo ni porojo, hakuna pesa. Mimi nasema hiyo ni ahadi. Mimi nimeshakuwa waziri mkuu wa taifa la Kenya. Najua pale pesa iko. Najua pale pesa iko. Najua pale wao wanatoboa pesa, wanarogota pesa yetu. Mtaziba hizo mianya zote, nitapata pesa ya kutosha ya kulipa hiyo mpango. Mnaniunga mkono? Mnaniunga mkono? Nataka vijana wawe wanajeshi wa baba. Vijana mko tayari? Nataka kila kijana abebe bunduki na risasi. Ili nikisema forward march, forward march, about turn, about turn, fire, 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 vijana fire, vijana fire, vijana fire. Sasa maina maina njoo hapa. Ndwaro karao mulega. Ndwaro yanini. Watu aolo karao hamjambo. Mulega. Mulega rege. Ndemuona baba. Esawa. Ndemoko msapoti. Ndemoko roga manake. Ithwe to na baba. Ndetumurorete. Netuonete ni agereire na riu nitukwambata kirima nake na ni wega muno githe mutiona uria arugamite ndiu ri nitukuruta wira ndiu nitukumuinira rwimbo rumwe no baba ni agucoka kundu kuriku. Thank you very much. Thank you.